tareto akube sugura na wao hapa wanajitayarisha bio bio. Ende to dia gari goto kinyira. Mwake diganeke faster. Maskini kubeka mzee nikoje kudadia kabre kama chera kake. Kafura. Lakini una habari mashaito nao walikuwa gome mkujia bio. Lakini sugura wana bio zaidi. Wewe kupiga kona ya tatu. Waya gai. Ugo nigo gothire. Hivo ndio kulienda. Alafu ati hivo ndio kulienda. Ebu vuta kitu cheki. Sasa kafute manzi. Wa manzi. Selasi ai. Unaigua tia puya ka pu. Ane ndio. Yeah? Kwanza kuvuta kiobidho kama utavuta tena aje sasa. Ukisikia vile jua ni kwamba uridi hapa sasa ni kubaya. Right. Cheki aliwaje kumchomolea mwanaume na akaweje kumuelezea sasa. Hii ni yako. Na yenye tu yenye yani hisudi ni mtu mmoja anaweza akatuelezea mambo yake. Akajua vizuri sasa kuna mwanamke mmoja aliyekuwa rafiki ya mwenzetu hapa. Usiondoe hiyo kutoalira. Na sasa hivi uweje kumuelezea exactly kila kitu chenye na babo kumbe kinaendelea.